Washiriza watukufu wa Radio Hebe FM, waangalizi watukufu wa page ya Hebe FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nge usiku leo huu ri karibista ya chef de village wa mji wa Singali ikawa mjoji presentere tina la hae ili lejenda lechida sinae heze hari hari kawa ulezishia ukaya waparisiwa mana msinga ni ya hangu harimashe siwa shamaure ikawa wanungo mengoni mua wikawa wadali ya yevirisi ya ile mungu la corona virus. Ngozi kwa leo unu ripara ya mzee shefu ya jia rakikishe eba kweli ya manawoi wa msingani eba manawoi ti msingani eba ya manawoi wa haja na mnaja hata ya tongeza ya bende zina alamu mji wa singani. Ngozi shefu wa salamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kadhani kile zina alamu kwezi? Zina alamu mpa rosu famani. Sisa alamu mji ni singani. Minusa, de 1 janvier 1952. Oh, rekadari chuwe za mishiani hao kaya waume hama na msingani na ya hapa risuana le mungu la coronavirus na ya hapa ujunga hama mjua singani ama usupajuza pa imakazi hakumashe iso asha maore maore wa mpari sana le mungu li nipo kwa mlogo fikiri yesu alama dali ze nguwezo ndabo nguwezo ndabo na nuka usikuwa jana nishiaze nguwezo kwa za mgoro uka paparisina nruo lezina ufarwa Ibro Hassan baadhi yao kaja zima nafasi sari mchida na kimji rinjaru malao ni tunde ele zinalo emanale zinalo kaja ya singani zinalo ndo kasingani lika Faransa ndio na mahishirini nomu ija na mga farki dunia tena waka mungulazi ya bula uka farki shabaka na wali wa mahami njitena farki dunia na mga wako karta parunda le zinalo shasi wa singani kartu haraya ikanga mungu humbadili wa makirtasi ubadiyo zina la ukaza lwa singani, shaiti msingani, unungo mwadani. Umfa wabidi, kartina mmanga maore ya jidia singani, nungo wengi wa maore, shaiti mmanga jia singani, gabo umanami uparwa, ukonge bangu mbaba ya fariki, mbaba ya fariki hachange bangu, gasinakia sidara mutesamu. Gevan mata apa kejaru? Gevan nama rumit. Nabi titi maha ayishun shemun dua zima. Gasida snaiban. Uwande manga maore rinjau kan jirsigan. Shasigan. Rikana manam shohatu manatu fasaya. Yoparofatumia nurdin waka Faransa haja zinuwazizi kauchir. Waunda wala wangu wakaure jezi waiho. Wakaubaliwa na Ethiopia, juzi, hawa Swidi. Gasi na ushaidi uka hati mrumi ya hongone ni hayo. Wendida pari mwendumi uka marse, wenda hata wawasishuwa hindi mmahi. Habaka kabaja. Ewa, hasa mahali ya mwotoni mfungwa na mbohakama ore, ngesingani uka wa Shabani, numani. Shabani, numani. Uwe ya maore na singani, shani uka ya maore, ya uishi maore, shamda zem singani, mbaba ya singani. Uwe ya wataba enu, kuwa fatwa mbaba ya mshiafa. Rambu de samba. Sha rinji harme malaho. Ritumbu. Rihumbu za mguizu nrabo. Kazekana mwanda msingani. Baadi yago rihumbu kakabu nemeroza. Lawani ambasadi ya ukazi nemerozi. Nuzika humilwa. Nemana mbiho. Nemero handani. Gabo 333-25-17. Rende rihumbu Abubakari Ibura Moroni. Gabo nemero 354-02-74. Rende rimundu Nurdini Hassani Mde. Donc, yabo Nurdini Hassani Mde, yabo umananya Iburu Hassani. Yabo kartujwe kimda jamde klare msika. Karna mshida rambe. Bandi yabo, gabina ushahidi wa foto tse linu. Le foto linu. Linu de la he emana mevumula wali. Mbwe katina alama ya uka msingani. Amungari kaujamamu, hene zina na mchua singani ya kando ni wale presenteo. Karifu haraya wale imana sizumbe. Walaza resherisha hao zinu zikatusa kwa mpribengu sheo. Shazingatisa hao ili richifadwe kaza mbo zinu kweli. Ili richide richifadwe mena usimu rangami. Mbwajandia zijazi la obe mufu uka sindasi.
Amman. Una samihi ya maizo, shami ukaze mgozi nge bidiru, ulelembuwa sijue, ukara hau wale unu kauti unu, ikambu unu kakua mbiwa na wala warambia ukara kauti, na nima tuwa bibu, na siga rumba uti je, mrudinza yuka haini mru, kwa mtu ya kuwe, habari jazimu, shana zitunde hata kina ufinitifu, manazi tino gonyangu, kaba tino gonzi wa mahukazi mandaru. Abunge umjua singani ganami shetemba shandagura kaiziwa na uma mkwa jandi wangujasi watikazwa nungo jezinu shaini nungo jezizi joka umunda ikinga uudhibitifu ya manaze nungo zizi sazi lungu ili mungu yengu mungu tuja huu sika suwa mangari yengu honi wangu ya manaze nkazi alawa mji washi kumori ya kwa uka ula mji kathawi yenga honu shazizi ilawa harumani wangu kukarisu yonu wangu wana mnadabe kandi bane ambasade kandi bane maore katujua shamjo sigani galani kishete baisho na ugomba kazi mwezo kazijira mjo sigani nanga ugomba uzitijiri tabeka kanafsa sala mtashefu na hata kama uchilia zangu zile za mishana alimwa ya ambasader wa Faransa hatua ya makalma haonesa wakalba ya Faransa ile wa maore shayi mwe hatena televizio ya dawla ya Komori wardi waone satsena kaya wa pebli wanga za muzimu kama na msingani yeso katika wo ortese wazishia waja singani waja wa mtani mazifu wa mtu wa singani jeheni haiba wa para wa muzisani au watu kwa jaji watu kwa baragoba za wazishia kwa jaji mana wo kwa jaji amino kazo kweli atamwisha yeye waziri wa za ndani ukazamba kayo sinema mana mfikira mazimu muzimu e capacité lo na wa Komori wa katulu momu sinozo kaza mwema ore ucha kanga kumani Komori kati daraja hiyo gasi daraja ukaswa Komori lijizwa maore ukanga sina wale mu wenge via ukanga wa ni mwambije kele winu ali hizo abenge ese ka kwa jaja kafuri kama jo ja shangari aminiuka e mana wasuja ukawa mbwa unuka tinomuza binanzije ni wajo zanga wazamba imana yote asihani ima yuna mamba mame abo kaka mjama mjuni mhundani na lawama ikaenga bajo amjuni wele nogo wazamba ika kuja zambako mtu waza kondu ini amjama ngoni yengo uo watuwa ina formasyo abo batu sisi marayende la radadi mulitansa uwe eyo kweni au zonda yara mamu mtu wa singa nika fikirio je soa ya madali ima nirungo hile wansi mahindo mando misifaya Ziazima, rinondizo haruma mjua singani, andanandani, ndo ushinda sisi. Rikubali ukaze nungozo ndara. Yonde yazima ya ndani. Yazima ya bili, gari amini ukaya, wakati nungo jezizi jove nuha, ima zamana wansi, ima doktori wa jogo wa suji, hundu wa jurambi. Shakarti na azima ukari, kazo ndabo ngari lura, sume hitima, hunger lulu. Zazima hizo kazi sabu mjua singani. Gari amini uka drabo mandamu kaza drabo bon ya boy drabo zinaenda hata sija kweli zinizo re amini mji wa singani ndio marhaba nji mzee chef wa mji wa singani ya hambo ya bo marhaba banu ndonzo ngozinu tena mrudi nishukurie radio haiba fm imana usiku jana walifa zangu imana zengozinu wondo akakutsonga zijulano ule mengu ili mungu ya rujia juwe ya jari juwe habari mwengabu ngari mishinani marahaba batu simji wa singani wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.